Sasa kwa wale ambao umekuwa ukiwaza labda uanze biashara lakini haujui uanze biashara gani, hapa nataka nikupatie framework ili usiopanga kusoma vitabu vingi sana masuala ya kifedha. Mimi kusoma kitabu kimoja ambacho kinasema kwamba unapoanza kufikiria kufanya biashara, mara nyingi mawazo yanakuwa ni mengi sana kichwani na haujui nini ufanye. Sasa utasikia mambo mengi sana, biashara hii inalipa, biashara hii inalipa, hii inalipa. Sasa mara nyingi biashara yote ambayo utaamua kuifanya huwa inapitia hatua 5. Kuna 5 phases kwenye biashara yoyote ambayo unaiona sasa hizi. Hatua ya kwanza ni hatua ya matumaini kwenye matukio ambayo hujawahi kuyaona. Unaambiwa kwamba kaadili ile hapa, na ukitoka hapa ukienda Kariakoo, ukifungua duka kubwa utaingiza pesa nyingi sana. Unapewa matumaini kwenye matukio ambayo hujawahi kuyaona. Hatua ya pili, unakutana na uhalisia. Sasa umeshafungua duka Kariakoo, si ndio mzee? Watu unakutana na pressure, kumbe kuna kodi, kumbe kuna kutokuuza, kumbe kuna kufanya nini, unakutana na pressure. Sio ni nini? Hatua ya pili. Hatua ya tatu, pale of despair. Hii inaita nguvu. Kwenye hizi hatua ndio biashara nyingi sana huko nje. Mtu anafanya biashara kwa sababu hana option nyingine. Yaani hapa unaishia kupata hela za kodi, hela ya kula, nauli, lakini biashara haivuki zaidi ya hapo. Umeshafunga tayari ofisi, labda kwa siku inakuuzia shilingi 1000. Yaani unakuta pesa ambazo unazipata zinatosha tu jikimu wewe, lakini hauwezi kufanya zaidi. Sasa kwenye hii hatua wengi ndio biashara huwa zinakufa hapo. Ili uweze kuvuka kwenye hii hatua hapa. Hatua ya 4 ni diversification. Una diversify, unatawanya, yani unatoka hapa unaenda Sinza unakutana na Fred Vunja Bei. Unatoka hapa unaenda Kariakoo unakutana na Fred Vunja Bei. Wana diversify. Kwa nini? Kwa sababu pesa ambazo unazitaka zipo kwenye mifuko ya watu wengine. Kwa lazima uwe na sababu ya kuziwa mifuko ya watu wote. Kuna watu sasa hizi wapo Kariakoo, wana pesa, wanahitaji upate bidhaa yako, lakini wewe uko zako wapi? Sinza, unazikosa pesa za kule. Kuna watu wako Mwanza sasa hizi ninapozungumza, lakini kwa sababu huko Morogoro unakosa pesa za wapi? Kwa inabidi udiversify. Sasa kinachowafundisha watu wengi sana ambao wanafanya biashara za kawaida, unakuta kama ulitumia milioni 5 kufungua ofisi hapa Mwenge, maana yake ile una ofisi 10, uwe na shilingi ngapi? Uwe na milioni 50. Wafanya biashara wadogo hawawezi kwa sababu ya mtaji, kwa unajikuta wanabaki pale pale. Kwa kama alitumia hapa milioni 5 miezi 6 kusimamisha ofisi ya chakula hapa, inabidi atoke pia aende makumbusho milioni 5 miezi 6 vile vile. Wanashindwa kudiversify, kwa wanabaki pale pale. Ndio unamkuta mtu ni mamalisha anapika chakula mwaka wa 10 ni vile vile. Unakuta mtu ni bodaboda mwaka wa 10 ni vile vile, kwa sababu ili aweze kutawanya, ili apate pesa watu wengine inabidi ana mtaji mkubwa. Hatua ya 5 ni success, mafanikio baada ya kudiversify. Ndio maana biashara zote ambazo unazifahamu wewe zimefanikiwa, unakuta wamediversify, wametawanya. Tunamzungumzia sasa hizi Bill Gates, Microsoft dunia nzima. Tunazungumzia sasa hizi kuhusiana na Bolt. Bolt iko Dar es Salaam yote. Kwa hali ya kawaida, kwa biashara ya kawaida, maana yake nini? Pikipiki moja amenunua kwa milioni 3. Kwa anakusanya pesa za Mwenge hapa, si ndio? Lakini sasa hizi ninapozungumza kuna abiria yuko Mbagala lakini hapati pikipiki. Kwa anakosa pesa za Mbagala. Kwa ili awe na pikipiki awe si Dar es Salaam yote. 3 mara 100, awe na milioni 300, huyu mtu hawezi. Lakini akiwa anaweza kudiversify, let's say kama Bolt. Kwa jamaa sasa hizi ninapozungumza na bodaboda yuko zake Mbagala, anapata abiria kule. Kwa sasa hizi Bolt anakusanya pesa za Mbagala. Na bodaboda sasa hizi yuko zake Mbezi. Bolt sasa hizi anakusanya pesa Mbezi. Kuna bodaboda sasa hizi ninapozungumza yuko zake Sinza. Bolt anakusanya pesa za watu wote. Na kwa sababu anakusanya pesa za watu wote, huyu jamaa anaingiza pesa nyingi sana hapo. Na wewe pia kama unafikiria kwanza biashara yako, hakikisha una namna ya kudiversify. Sasa kuna biashara wengi sana hawezi kutawanya, sio kwa bahati mbaya, ni kulingana na aina ya mfumo wa biashara ambao uko nayo. So kama unataka kujifunza zaidi kuhusiana na hivyo, comment hapo chini, niko tayari nitakupatia utaratibu rahisi jinsi gani ya kutengeneza mfumo kwenye biashara yako.